Ujambo mpenzi mtazamaji wa Khalif Life YouTube channel na Facebook. Leo ni fursa njema, tumekutana na aliyekuwa gavana wa kwanza wa kaunti ya Tana River, Mheshimiwa Hussein Dado, ambao kwamba katika serikali ama katika ugatuzi ya mwaka 2017-2022 pia aliweza kuhudumu kama CS. Tuko naye hapa siku ya leo tuweze kuzungumza naye kuhusiana na yeye kuwa pia katika ile shortlisted ya CS, akiwa amewasilisha tayari kesi iko mahakamani na hivi sasa tunasubiri hukumu tarehe 28 Februari. Je, Mheshimiwa Gavana, kuwekwa kwenye shortlisted ya CAS inabadili mambo yote kuhusiana na kesi yako iliyoko mahakamani ama namna gani? La, kesi haihusiani na shortlist. Mimi nimepeleka kesi kotini, nimeingia gharama ya mawakili, ya mashahidi, na nimechukua muda mrefu na wakati wangu. Nia yangu kubwa, haki itendeke. Kiti ya Tana River ambao mimi nimeshinda, nimenyanganywa, nimeshindwa na kura 259, irudiwe. Ndio nilienda kotini. Tarehe 28 hukumu itatokea. Kama hukumu itatufavor, utaona mimi naanza kampeni mara moja. Iko watu walikuwa nasema hapo awali kesi ili, walikuwa na matumaini wafuasi wako wa dhati wakisema gavana wetu kura itarejeshwa na huenda akakuwa mshindi awamu ya pili, lakini kuona jina yako pale CAS wameanza kuingiwa na wasiwasi. Ungewaambiaje? Haihusiani hata kidogo. Mimi kama Mkenya yoyote, mara ya kwanza nikasema sitaki kuomba kazi ya waziri wala ya PS ambaye na kazi nyingi. Nilifikiri kesi itachukua muda mrefu, na hii kasi kuzileza mwanzo. Ningekuwa naendelea na kazi ya kujisaidia na huku nafanya kesi. Lakini bahati mbaya koti ikasimamisha. Hivi sasa kuna yule aliyepeleka kesi kotini ya Kajiado, ni State House Controller saa hii. Haya mambo hayahusiani. Lakini sasa kwa bahati mzuri, kesi itahukumiwa tarehe 28. Na ikihukumiwa tarehe 28, nia yangu ni kuwa governor ya Tana River, sio kuwa CAS. Lakini binadamu tumeambiwa na Mtume, usiseme Mungu yuko ukafunga usifunge ngamia yako. Usema Mungu yuko na ufunge ngamia yako. Kwa ajili hiyo ndio nikasema it's a fallback plan. Na bahati nzuri kesi ndio itahukumiwa kwanza. Na ninaamini, nina imani kama hiyo kitandendeka, ile ushahidi tumetoa, tunaweza shinda hiyo kesi. Shukrani kabisa. Nadhani wewe mtazamaji na mfuasi wa Khalifa, nasema ndio bila kukajeli koti, yani vile mimi nimepeleka ushahidi na mwenzangu pia pengine atafikiria yeye ndiye atashinda, lakini kila mtu tunaongojea hukumu ya koti. Na koti, nataka kuambia watu wangu, koti inaweza anguka vyovyote, although vile ushahidi tumetoa ni ushahidi wa wazi. Tumeonyesha difference ya numbers, tumeonyesha mpaka kuna maform, tumeonyesha vile system imeharibiwa. Tuna matumaini kabisa, lakini hukumu haiko kwa mkono wetu. Watu wetu hata wakiwa na 80% ya ushindi wafikirie pia kuna kushindwa. Lakini mimi matumaini yangu ni kwamba tutashinda hii kesi na tutakuwa uwanjani. CAS ni kama Mkenya yoyote, ukiitwa interview naweza enda kufanya interview kabisa. Na watu waliopelekwa wafanye interview ni watu 240 kwa nafasi 25 kabisa. Hata kama si mimi sikuwa na kesi, hata pengine nikiwa naenda tu hiyo peke yake huenda hata nisipate kabisa. Kwa hivyo hiyo haina uhusiano hata kidogo. Laleni mkijua akili yangu, roho yangu, kulala nikishtuka nafikiria hiyo kesi yenu, ndio nimepoteza mali yangu nyingi. Shukrani kabisa. Wewe Mtana River umeweza kusikia kauli ya gavana wa kwanza Mheshimiwa Hussein Dado, amekwambia jina yake kwa pia pale kwenye CAS na yeye kuwasilisha kesi mahakamani ni vitu viwili tofauti. Kama ulikuwa na uko pale una wasiwasi, unasema vipi gavana wetu ameweza kuingia kwenye CAS, labda ameona mambo yendi sawa, umemsikia mwenyewe gavana mwenyewe amesema ako na imani na mahakama ya Malindi ambayo kwamba itakwenda kutoa hukumu yake tarehe 28 Februari. Mheshimiwa gavana, kufikia hapa ungeambiaje watu wako wa Tana River, ama wa Tana River ungewapea ujumbe gani tukisubiri hiyo hukumu tarehe 28? Ungewapea ujumbe gani kauli ya kufungia? Kauli ya kufungia ni kwamba mimi wakati nilidhulumiwa sikuanzisha vita. Mimi ni mtu napenda amani. Kwa hivyo tarehe 28 tukishinda, kila mtu awe na amani, wenye kusherehekea washerehekee.
wenye kushindwa pia wasiwe na huzuni, kwa sababu hii ni system, ni sheria imewekwa na katiba ya Kenya, na vile vile ni sheria ambayo sisi tumefuata, mahakama itupatie haki yetu bila kuwa na fujo. Na siku hiyo nawaambia wafuasi wangu wafike wajisikizie hukumu wao wenyewe, usingoje kuambiwa. Koti ilikuwa wazi, kila mtu alisikia ushahidi tumetoa, na siku hiyo wajisikilie wenyewe na wajue Abadado nia yake ni kuredishiwa kiti yake ambao halali mimi ndio ningekuwa governor leo kabisa. Na je, sasa tumezungumzia kesi ikifaulu, na je bahati mbaya kesi isifaulu, utakuwa unachukua hatua gani baada ya hapo, na ungekuwa unawaambiaje wafuasi wako? Kama tutafaulu, alhamdulillah, Mungu ametusaidia ndio kupitia mahakama ameona haki. Kama hatukufaulu, ni mpango wa Mungu kabisa. Kuna namna ya kwenda mbele, naweza enda mahakama ya juu, lakini nafikiri hatutafika huko kama haki itatendeka sawa sawa. Na baada ya hapo wafuasi wangu wawe watulivu, sio mwisho wa dunia. Tumeambiwa na Mungu kile unafikiria ni khairi yako kumbe ina shari na wewe. Ile unafikiria ni shari yako ina khairi na wewe. Ile bara, ile uamuzi Mungu atatutolea, tutamshukuru. Akitutolea hukumu ambayo inatupendelea, tuna shukurani zaidi. Hata hukumu ikitoka ikitupinga pia tutasema alhamdulillah, manake muweza ni mmoja, Mola peke yake. Wawe na imani yao kwa Mungu na waweke dua zaidi. Shukrani kabisa. Hii Mtanariva, umesikia kauli ya gavana. Tupatane tarehe 28 Malindi. Amekwambia usisikilie, siku zote anasema ukweli wa kusikilia macho si wa kusikilia masikio. Ni fika pale Malindi uweze ubaini, tusherekee kwa pamoja na tutakuwa pamoja. Lakini kubwa la mwisho, manake sitaki kuzungumza juu ya koti kwa sababu saa hizi tumemaliza kutoana ushahidi, ni jaji mwenyewe. Haya mazungumzo nilizungumza kwa sababu watu walikuwa na tashwishi zaidi kwa hii mambo ya CAS. Mimi nilikuwa CAS mbele, najua hiyo kazi. So serikali ikini shortlist, well and good, mimi ni Mkenya. Lakini hamu yangu kubwa ni kushinda hii kesi. Na lakini naomba watu wangu, wale watana ni support na wale tunapingana, tafadhali tuweke amani Tana River. Hukumu yoyote kija kipita, kama tutarudia kura, tufanye ya amani na mutajionea kama kweli nimedhulumia ama la. Shukrani kabisa. Nadhani umesikia kauli ya mwisho. Ewe kiongozi wa Tana River ama mfuasi wa Tana River, tudumishe amani, kwani Tana ni yetu sote na inatuhitaji sisi. Kufikia pasi na la ziada, shukrani kwa kuandamana nasi ama kuungana nasi. Ama kama una majibu ama umesikia kauli ya gavana ama ungependa tumuulize swali nyingine, utakuwa unaacha pale kwenye comment YouTube Khalif Life na Facebook Khalif Life. Shukrani.